in heaven. Aliye na uwezo na mamlaka yote. Who got power above everything. Anayefunga na kufungua. Is on who can close and open. Aliye na majibu ya maswali ya kila yeyote yule. He got the answers to all the questions. Sio majibu tu ya wanadamu. It's not only the answers for the human being. Ana majibu ya wanyama. He got the answers for animals. Ana jibu ya miti. He got the answers for the trees. Ana majibu ya maji. He got the answers for the water. Ana majibu ya samaki. He got the answers for the fish. Ana majibu ya kila kiumbe. He got the answers to every creator. Watu wakamwambia Yesu. And the people told Jesus. Ambia wanafunzi wako. Tell your servant to be quiet. Amen. Amen. Wanyamazishe wanafunzi wako. Let them quiet. Lakini Yesu atawajibu hivi. But Jesus answered them this. Hawa wakikaa kimya. If these are quiet. Haya mawe yatapaza sauti. This stone will put a shout. Kama wewe huoni jinsi mawe yanavyozungumza. If you never see the stone. Lakini yeye aliyeyaumba. But the one who created them. Anajua sauti ya mawe. He knows the voice of the stone. Sema amena chama tuko pamoja. Say amen if you together. Haujasikia jinsi mawe yanavyoongea. You never heard the stone talking. Lakini Yesu anawaambia watu hawa. I got Jesus talking. Hawa wakikaa kimya. If these people are quiet. Mawe yatapaza sauti. Stones are put the voice and shouts. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hata mawe. Bwana anasikia sauti yake. God heard their voices. Kilio chako Bwana nakisikia. Your cries, God. Lakini Bwana anahitaji ufanye hatu. But God just needs you to do a step. Bila kupoteza muda wetu. Without taking longer again our time. Bwana ametuambia kwanza section A. The Lord tell us first this section. Ambayo ni kwa ajili ya kufunguliwa. Which is to be delivered or deliverance. Bwana anajua kila awaye yote. The Lord knows whoever, everybody. Anajua maisha yangu. He knows my life. Anajua maisha yako. He knows your life too. Na katika kutizama watu wake na wanawake. For him looking at his people. Amekuta kuna wenye kutembea katika vifungo. He found that there are some people are walking. Na nikuambie kweli. And let me tell you the truth. Hakuna aliyefungwa awezaye kujifungua. There is no who person who is in jail and can deliver or set himself free. Mpaka mtu mmoja mwenye kuwa na uwezo. Until someone who got power outside. No, anayemtoa kwenye kifungo. That's a person who can deliver him from there. Hata kwanza tuulizane maneno haya. Let us ask ourselves these questions. Kuna mambo matatu yanayotuma mfungwa. There is three things which really push someone to be in jail or put in jail. Ya kwanza, the first one, aliyemfungwa. Whoever is a prisoner, anahitaji ajue nani amemfunga. He must know who put him in prison. Amen. Ya pili, second, nimefungiwa nini? What's the reason behind my being in a prison? Na ya tatu, and the third, nifanye nini ili nitoke kwenye hii kifungo. What am I supposed to do so that I will be delivered or setting arms free outside? Haya mambo matatu, those three things, ni ya muhimu sana. The very important, kwa aliye katika kifungo. For the person who is in the jail, nijue nani aliyenifunga. I don't know who put me in the prison. Na nimefungiwa nini? What the reason? Na nifanye nini ili niwe huru? What can I do so that I can be free? Hivi acha tuulizane. So let us ask ourselves questions first. Hivi wale watu wanaofungwa, the people who been put in the jail, kabisa wale tu ndio wamefanya makosa. Really is only them who did wrong. Amen. Wale ambao wako in prison size, the people who are in prison now. Hivi hakuna watu wengine wenyewe wako nje wako free? So that means there is no other people who are free outside there. Ambao wamefanya makosa na wako huru. Who did the same mistake and they are free. Tunawaza aje mkutano. How do you think the assembly? Walio wengi. There are so many. Ambao wanazidi wale wenye wanafungwa. Who mean they are bad than those who are in the prison. Wamefanya makosa ya kila aina. They did all the same. Lakini wanatembea wakiwa huru. But they just walking while they are free. Ikiwa. If. Kuna chombo au kitu chochote.
If there is something kilicho na uwezo which got power wa kutambua kila yote anayefanya kosa na amkamate, to discover whoever is doing the sin, all the Lord should be in the prison. Kwa ajili ya majengo, because that you are kuwa madogo na wafungwa, you should be small for the prisoners. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ni kuambia kweli, let me tell you the truth, musiemo tusiemo ya among us here, kuna venye tulifanya leo hapana kesho. Today there is something which we did which was wrong today, not in tomorrow. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Uko hapa na uko na venye ulifanya. You are here and you have something you did. Ulitembeza gari uka overspeed. You drove the car maybe overspeed. And you are coming to the church. Na sheria nasema hivi. And the law says, sema kutembelea kwa sant. If you know you are wrong, utembelea the tanti. You can never go and get the overspeed. But you overspeed now. You are here. And you are here. Hakuna aliyekukamata. Nobody stopped you. Ajili ya nini? Why? Hakuna aliyekushtaki. Nobody accused you. Police ingekubana. If the police catch you, ungekamatiwa. You should be asking the questions. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sisi wote hapa, all of us here, leo kuko mwenye tulifanya. Today there is something we did. Kwa nini haufungwi? Why you are not put in the jail? Kwa nini haukukamatiwa? Why nobody catched you? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Nobody sees me. Awakukuona. They couldn't see me. Ulikanyaga tu kajembe. You just press the accelerator and then you just drive. Unajua katika kila punition. You know, in all the punishments, zina tofautiana na kosa ulilofanya. It must match with what you did. Kitu gani ulichokifanya? Or what you did. Ndomana unaweza kamatiwa. That's why they can catch you. Hata na prison. You know what I mean? They put in the jail. But I'm kupiga fine. They just fund you. Na mwingine anakusamea. And someone else can even forgive you. Ni kwa ajili ya nini? Why? Katika sheria. In the law. Kuna masheria ya kufungwa. There is a law. Kuna sheria za kupewa adhabu. And the law of that punishment. But all of you will see. Kwa sasa maisha yetu ya kikristo. Even our life is still alive. Kuna matendo tunayofanya. There is some action. And we ask for forgiveness. And he forgives you. But then the other thing. Until we deliver us, so you will be set free. Amen. Amen. Praise the Lord. Ninaweza kosea Papa Pascal. I can mistrust Papa Pascal. Na nikamwambia ndugu nisamehe unajua ile jana. I tell brother please forgive me. Ndio nilikuwa mkabumbu. When I was playing soccer. Nilikuwa niisha choka. I was very tired. Nikasikia wewe. And I heard you. Niambia hivi. You are telling me this. Pia. Pia. Ndio niisha choka. I'm tired. Nini unanisumbua? Why you pushing me? Najua nilikukwaza tu nilisema. I never hated you because I said that yesterday. Kwa mfano lakini akuniambia gabe. But that's an example only. You didn't tell me that though. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ile ni msamaha na mimi niishia pale. That's a forgiveness and forgiveness. Even the heaven is no country tumetengeneza na ndogo. Because we just repair with God. Ni msamaha na Mungu amesikia. He forgive me and the Lord really. Lakini kuna mambo mengine. But there is other thing. Haufunguliwi kwa ajili tu. You never been to set me free because we are repenting. Mpaka until roho yako, your heart, iseme haya mambo ninayopitia. To say this what I'm going through. This is going down. It causes your amani. You just miss me. Tena ni sheza. You really make me suffer. Kweli. Let me tell you the truth. Hakuna mfungwa aliye na amani. There is no a prisoner who got peace. Amen. Anakula. He eats. Lakini ana. But he does not have a peace. Wewe unakula kwa nyumba yako. You are eating at your home. Na yeye anakula mvivu. And he is eating in the prison. Lakini. But. Kuko vya mingi venye anakosa. There is so many things he just miss. Usikubali kuwa mfungwa. Do not agree or allow to be a prisoner. Hata ukipumua. Even you are breathing. Hata ukila. Even you are eating. Hata ukishiba. Even you are full. Ukiwa mfungwa. If you are a prisoner. Kuna mambo unayakosa. There is something you are missing out. Na tena. And then, they are more famous, very important things. Amen. This habit, I don't know where it's coming from. I'm just like that. I work hard.
Lakini sioni kenye natumiki. But I never see why I'm working like this. Uko mfungwa nakita. You are a prisoner, okay? Uko mfungwa. You are a prisoner. Kila siku unashughulika, unafanya, unafanya kazi, unafanya kazi. Every day you work and work and work and work. Lakini faida au matunda yale unayotumikia. But the fruit of your job, how you are? You never see it. Uko mfungwa. You are a prisoner. Mfungwa, a prisoner, anatumikishwa. He's been used, lakini hafaidiki bila. But he never profits or get the benefit of what he's doing. Tulikuwa tunaona Tanzania kule. We saw them in Tanzania. Hapa iko sawa nini sijui. I don't know, maybe here say don't go. Kila asubuhi, every morning, wanapelekwa shambani. They've been taking the wanalima, wanalima, wanalima. Tuna chini in a farmer. Na wanaenda kuvuna. And they're going then to harvest. Lakini mavuno. But the harvest, wapi wanayauzisha na pesa zinaenda wapi hawajui. Where the benefit of it, they don't know anything about it. Maisha yako wewe, your life, you, wewe ni mtumishi tu, you just a servant, na uko mfungwa, and you are a prisoner. Anayefaidika ni yule anayekufunza. The one who benefits is the one who puts you in jail. Simama na uombe uhuru wako. Stand up and ask, request for simama freedom. Usikae. Stand up, do not sit, ask for your freedom. Mali wakoko Bwana amekupatia. It is your husband that God gave to you. Lakini mambo yanavyoenda. But wow, you know what? Kana huyu mume asiye faida yako. It looks like this man is no benefit to you at all. Anakuelekea. The way he's going. Anaacha matumaini yako. He just leave your home. Kwa nini? Why? Hii ni mali yako. This is your ring. Mama ufadike na sasa. Stand up and get the benefit of your work. Usiwe tu uliolewa na waongoza. Don't just be a get married one of the first one, and the second one, and the third one needs to run away from you. Kuna nini pa? What's going on there? Kuna nini? What's going on there? Kuna nini? What's going on there? Kwa nini kuna wengine? Why there is other people? Birthday as a kanzenga. The birthday, yes. They had their birthday or celebration of 55 years. Wewe unashindwa hata kufanya birthday tu unajua huyu naenda hata ataniacha. But you even fail to not do the birthday of your celebration for your wedding because you are afraid that this one is going to run away from me. Tutafanya sherehe ya birthday nje. We gonna celebrate our celebration how? Wa kwanza aliniacha tulikaa naye miaka 5. The first one we lived together 3 years. Wa pili miaka 5. The second one 5 years and then he gone. Se tu veux une réponse. I don't know the third one what's going to happen. Lakini usimame. But you have to stand up. Kuna mtu anayefunga. There is someone who just locked you. Shetani amekufunga. The devil just locked you. Shetani amekufunga. The devil locked you. Na kila unachokifanya. And what you are doing. Wewe huko ukihangaika. You are here, you are suffered. Yeye anafaidika na mateso yako. Maybe just get the benefit from your sufferings. Unajua kitabu cha Matendo ya Mitume 16. You know the book of Acts 16. Paul and Silas. Paul and Silas. Wanakutana na mtu mmoja. They met with someone. Baada ya kuangalia huyu mtu. Before looking at this person. Wanaona kuna mambo ambayo amefungwa. They thought that there is something which is wanamwombea. They pray for him. Na anakuwa huru. And he been set free. Baada ya mtu huyu kuwa huru. After this person to be free. Waliomfunga mtu yule. Those who bonded them. Wakajitokeza. They came out. Kwa nini? Why? Wanafaida juu ya mateso ya yule mtu. They have interest for the suffering of this person. For him to be released, imetuma wamepoteza faida yao. It just pushed them to lose their benefits. Wewe ukilia kuna mtu anayesherekea na mateso yako. If you are crying, there is someone who will celebrate for your sufferings. Unajikuta wakati mwingine, you hauna hata rafiki tena. You don't even have any friend anymore. Tabia zako zimetuma hata watu wanaanza kukimbia. Your habits just push people to run away from you. Nilitaongea lakini sitasema. I tried to speak but I'm not going to say it. Fulani kwa mati. You know somebody is there. Unajua, you know, nitakuya kwako. I'll come to your house. Kwa habari yenye niko na kia kukuambia. I'm bringing you a news. Mtu atakuja anafika kwako. We come and reach to your house. Kwa kuko mgeni mwingine mwenye kwa pa. Reach to your house and you find someone else there. Yeko fika. And the one here with them.
Fulani uko hapa. Brother, are you here? Uko aye. How are you? Are you everything fine? Sana mimi nilikuwa napita. Oh, me too, I was just passing by. Wali niambia kuna mambo. You told me that you are coming. Uta nitembelea. You are coming to visit me. Na kuko jambo utaniambia. And there is something you're going to tell me. Wewe sitaki tutaongee. Ah, no, don't worry. Don't worry. Take it easy. We're going to speak. Sipo sema. I'm not going to talk. Yake naongea hivi. His heart is saying. Huyu ni sumu. This one is a beast. Usiongee jambo kwenye iko. I'm not going to talk. Because you're gonna kill it. You need to be set free. You need to be set free. Praise the Lord. How are you going to do about the defense? Listen to me, let me tell you something. Firstly, we said the person who is in prison does not have the power. Lakini kuna faida ya kufunguliwa. But there is a benefit or interest for to be released. Na jamaa usijiachilie kwa prison. That's why you never abandon or leave you in the prison. Lakini ili ufunguliwe. But for you to be delivered. Ya kwanza. Firstly, wewe peke unahitaji kufunguliwa. Yourself you have the desire to be open or set free. So let us read in the Bible. Wewe peke unahitaji ufunguliwe. Yourself you have to desire to want it. In the book of Genesis, 40:14. Genesis 40:14. Unahitaji kwanza wewe. You really need firstly. Haiko kazi ya mtumishi kwanza. It's not the job, the work of the servant. Roho yako itamani kufunguliwa kwanza. Your heart desire to be open first. Kuna maombi ya watumishi na unafunguliwa. Then the prayer of the servant to come and then gonna be the living of the servant. Mwanzo makumi nne na mstari wa 14 nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema. Ukanifanyie fadhili na kuomba. Ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Amen. Genesis 40:14 says, but remember me when it is well with you, and please show kindness to me. Make mention of me to Pharaoh and get me out of this house. Amen. Huko unapokwenda, where you are going, kwa ajili wewe unakuwa huru. Because you are set free. Mimi ni gari nafungwa. I'm still in a jail. Na kuomba jambo moja. I'm asking you one thing. Huko unapokwenda, where you are going, kwa kuwa huru kwako, for you to be setting free, unikumbuke na mimi. Please remember me too. Unitaje. Just mention my name. In front of Pharaoh. So that me too. I will be searching for release from wilderness. This is a person of life. And a desire to be setting free. Amen. Amen. He didn't say that. You go there and release me here. Because this person does not have a power to release me. But there is another person who has the power and the commandment to release me. So wherever you are going to go there, do not forget me. Mention my name to the person who got the power of setting me free from here. So you can release me from this prison. Amen. The one who is free, they are servants of Mungu. They are servants of God. Na wakristo na waombaji wanaomba Mungu. And Christian and the prayer warriors who pray to God. Walio huru. Those who are free. Ni wale ambao wana nguvu na uwezo wa kuja mbele za Bwana na kulia. They are those who have the power and to come in front of God. Aliye na uwezo wa kufunguana. The one who has the power to release Mungu peke yake. It's only God himself. Hao watatuombea, watakuombea. He will pray for you. Lakini yeye kufungua ni Mungu. But the one who has the power is God. Do not look at us. It's only God who has the power to release you. Kunajitokeza watu watatu pale. There is coming three people here. Kwanza ni yule anayefungwa. The prisoner. Yes, hamu ya kufunguliwa. And the one who is aliye huru.
The second man is the one who got the power to release someone. Joseph, hapo iko kwenye kifungo. Joseph there is in jail there. Kipindi anafungwa, while he was in jail, hawa ndugu watumishi wa Farao wanaota ndoto kwenye jela. These people, the servant of Pharaoh, they just dream. Na kipindi anawaangalia, and whenever he saw them, he looked at them. Anawauliza kitu gani kinachoendelea. He asked them what's going on. Wanaanza tafasiri ndoto zao. They start now saying their dream. Joseph wanatafasiri ndoto zao jinsi hiyo. And Joseph just translates their dream as he shows. Anamwambia wewe. And he says you. Utakuwa huru. You'll be set free. Farao atakufungua. Farao will release you. Lakini utakapokwenda kule. But whenever you're going to go there, unitaje na mimi kwa Farao. Please remember my name. Mention my name to Farao. Please, what did you follow? Because I am somebody talking. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. The first of you who are in the jail first. You need to be released or not. You're going to eat in a prison. Utalima. You're gonna even farm in a jail. Utavuna. You're gonna even harvest in a jail. Lakini hautaona matunda. But you'll never see the fruit of your work. Amen. Amen. Shuka pale baba tusikie sasa hivi hapa. Karantene. Let's go on to 41. What's the name? 41:9. We're still in Genesis, book of Genesis 41:9. Inasema hivi. Basi mkuu wa umeshaji akamwambia Farao akisema, na yakumbuka makosa yangu leo. Ndio. Farao aliwakasirikia watumwa wake. Akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari. Mimi na mkuu wa okaji. Samani, 11 nasema hivi. Tutakaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye. Kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, tutakaota. Na huko pamoja nasi, palikuwa na kijana, Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamkazia naye, akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria, ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. 14 nasema hivi. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu. Wakamleta upesi kutoka gerezani, akayanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Amen. Amen. Genesis 41:9-14 he says. Okay, let us read only 14. He says, then Pharaoh sent and called Joseph, and they brought him quickly out of the dungeon, and he shaved, changed his clothing and came to Pharaoh's house. Amen. Amen. What does it feel? Praise the Lord. Who you do we go through, sir? This brother now is set, he's free now. He go better than Pharaoh. He's in front of Pharaoh. Pharaoh and not and not tonight. Pharaoh just dream a dream. Hana machibu. There is no answer. Lakini jambo moja, but one thing, likaja kwa mtu aliye huru, came to someone who is free. Nimekumbuka. Ah, remember. Nilikuwa kuko jambo lenye kuko mtu moya mwenye kuko. I remember there is one person over in there, he's still there. Hapa anaongea mbele za Farao, mtumishi wa Farao. Now the servant of God is speaking in front of Farao. Farao anasema hivi. And Pharaoh says this. Anatuma watu. He sent people. Kwa ajili kuna mtu mwenye ikulu.
Because there is someone who is free. Ametetea jambo fulani mbele za Farao. Who just defends something in front of Pharaoh. Mpaka mtu aliye huru. And this is a person who is free. Ndio anayesaidia aliyefungwa ili afunguliwe. That's the one who can help and support the one who is in prison. Lakini mwachili kwanza. But because first. Wewe ambao unayefungwa utamani kuwa huru. You as a jailer, as a prisoner, you have to desire to be set free. Ndio maana Joseph akamwambia mtumishi wa Farao. That's what Joseph said. Huko endapo nikumbuke. Where you are going prison, remember him. Farao. Tell Pharaoh. Anikumbuke. So he can remember him. Nitoe kwenye kifungo. To release me from this captivity. Huyu bwana atataja jina la Joseph kwa Farao. So this person spoke about the name of Joseph to Pharaoh. Pharaoh akatuma watu kumfungua. And Pharaoh sent people quickly to release him. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Joseph akafunguliwa akaombeleza Farao. Joseph was set free and he came to Pharaoh's house. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ukitamani ukihitaji kufunguliwa, if you need to be released or set free, kuna mtu aliyena uwezo na aichukue muda kukufungua. There is someone with the power and is not taking longer for you to be set free. Hapana kuangalia muda ambao umechukua kwenye kifungo. Not look at the time, the period which you took to stay in the prison. Usijali urefu wa safari ya kifungo. Do not care about the longer this prison takes you. Simama tu. You have to stand up. Useme ndani ya moyo wako. And speak in your heart. Ni lazima nifunguliwe. Is a must for me to be set free. Is a must for me to be set free. Nifunguliwe. Is a must for me to be set free. Unapofanya hatua ile. When you're going to do that step. Utafunguliwe. You'll be released. You're setting free. Unapofunguliwa. When you're going to be setting free now. Kuna uwezo. There is a power ya kurikava mambo yote ambayo ulipoteza. To recover everything you lost. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hata hiyo miaka ngapi? Even it has been years and years. Una nenda uwezo wa kukufungua. The one who got the power to akikutoa kwenye gereza. If he just take you from the jail. Anabadilisha yote uliyopoteza. He change everything. Anakupatia maradufu. And he give you more and more. Kanisa mbona mko kimya? Church, why are you quiet? Usihesabu miaka ya mateso yako. Do not count the years of your suffering. Utakapofunguliwa. When you're gonna be setting free. Ukiamua kufunguliwa. If you really decide to be set free. You'll be gonna be set free. Yote ambayo ulipoteza. And everything you lost. Utalipwa zaidi. You're gonna be paid in multiple. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nikafuata news moja. I watched the news one day. Yawe ndugu zangu remember. Of our brother Jean-Pierre Bemba, amefungwa miaka 10 iko prison. He was 10 years in the prison or jail. Anahitaji wa lawyer kufanya kazi ili afunguliwe. He need lawyers to work so that wa lawyer anafanya kazi anafunguliwe. The lawyers did some work. Baada ya kufunguliwa, after being released, huyu ndugu anasema hivi. This brother says this. Hawa watu, these people, mmenifunga miaka 10. You put me in the jail 10 years. Sasa kwa ajili mmenifunga miaka 10. So because you put me 10 years in jail, inapaswa mnilipe. You have to pay me back. Hivi mlinifungia nini? So what was the reason behind me to be put in the captivity of prison? Unajua makuta ngapi yenye niko na dai na mlipe ile court? Do you know how much he needs the court to pay him? 68 million. 68 million of dollars. Hapana dollars za Australia za Marekani, euro. 68 million euro money. What does it feel? Praise the Lord. 68 million euro money. Amefungwa miaka 10. He been put in the jail 10 years. Kuna watu waliomtetelea amefunguliwa. There is people who really talk on his behalf. Iko huru sasa. Now he's sitting. Anaanza dai. Now he started. Unapasha mnilipe. He said you have to pay me. Usitali mta ambao umeteseka. You ask her at the time. Hata dai yako tuseme. Lazima niwe huru. Let us in your heart. Na ikatapo kuwa huru. And if I need to be saved. Utalipwa vilivyo vyako. I'll be paid what belongs to me. Malizia pale chini ba. So finish from there down, brother. Yusuf amefungwa, amefungwa, amefungwa. Joseph had been put in the captivity, in the captivity, in the captivity. Amekaa huko akizunguka. He stayed there, turning around. Lakini ana hamu ya kuwa huru. But he desired to be set free. Anatafuta mtu mmoja mwenye iko nje. He's looking for someone who's outside. Wewe unaenda kuwa nje. So you going to be out. Usinisahau. Do not forget me. Nitaje kwa yule mtu mwenye iko na uwezo. Joseph
atamkumbuka. And that person remembered. Atamwambia Pharaoh. And he spoke to Pharaoh. Waebrania kule. There is one Hebrew there. Baba iko mkifunga. He's in a captivity. Amefungwa kule. He's been put in there. Pharaoh anasema hivi. And Pharaoh says this. Siteni ule Waebrania. Call that Hebrew. Ule Waebrania akuye. That you have to come here. Umefungwa kweli. You've been put in a captivity, really. Sikia malipo. And but listen now, the payment which you're gonna get ukiwa huru, when you are free. Genesis 41:38-40. Inasema hivi. Farao akawaambia watu watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Amen. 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 Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunachoka, eh? Are we tired there? Tunachoka. We are tired. Okay. Huyu ndugu Joseph. This brother Joseph. Iko mfungo. He was in captivity. Biblia ikutuambia kabisa ile kifungo ilienda mpaka muda gani? The Bible did not really tell us how long he was in the captivity. Lakini but ndani ya roho yake anasema, in his heart he said, hapa pana mateso. Here are the sufferings. Na napaswa kufunguliwa. And I must be released from this place. Lakini sina jambo lolote la kufanya. But I don't have anything to do. Paka nipate mtu mwenye kwa kule ni. Until I found someone who is outside there. Wewe ndugu anapata neema kwenda nje. So this brother got the request to be released. Let me give him my message. Uko kwenye uko naenda huko. When you are going, brother, useme jina lako. Just mention my name to Pharaoh. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kule bwana anatoka mpaka anamsahau Yusufu. And that man just be released and then even forget about Joseph. Mateso yanaongezeka, kifungo kinaongezeka. Sufferings continue to grow up, to continue to over. Lakini kwa chini kuna mtu ana hamu ya kutoka. But because there is someone who desires the first to be released. Haijali deliverance yake itachukua muda gani. It does not really care about you. Lakini ukiwa strong, kiu ya kufunguliwa. But you have to have the first to be released. Itafika siku mimi. It will reach that day for you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Huyu bwana kufika kule na kumwambia Farao, kuna mtu kule. This man did not reach to Farao to be released to Farao and say, oh, this is the one. He took really time. He took a sabu. Until he forgot. Bwana anamwambia. That's why he's telling him. Nimekosa. I missed. Kwa ajili nimepewa message ya mtu moja. I missed because I didn't give some message. Mimi nakula na kunywa. I'm eating the one that came to Muti tena. Why? Lakini yule aliye mateso. But the one who's asking. Anaendelea kusema. Because he said. Lazima niwe huru. Why is the devil? There is no the sickness of you. We want to
That's your sicknesses. God did not create miracle because of the sicknesses. Your body is a temple for God. It's not a temple of sicknesses. Turn it to the Mika. I'll shout until you are out. Until you are be set free by God. Hallelujah. Why are you losing hope? Oh no, it's taking longer, man. It's taking long time. Hata ikawie. Even it took longer. Juu lalamike sana. So that you can cry louder. The short prayer, prayers. Father, I just thank you because. Bomba. Joseph is tired on that day. Aisha, I am back again. Until when, God? He comes to them from like in Africa. And the group of the from the king is come to him. Joseph. So whose name is Joseph here? Kamalikwana Sinzia. I don't know if he was sleeping. Naya na tafuta Joseph. Who's looking for Joseph? Kunapu Joseph. Is any Joseph here? Uka wapi Joseph? Where are you, Joseph? Joseph, here we have Joseph here among us here. Who can walk with Joseph? Where are you, Joseph? Who can walk with? Where are you? God is looking for you. Where are you, Joseph? Joseph, who can walk with? Joseph, where are you? Come here. Come on, Joseph. If you are Joseph here, come here. We are not talking about the thing we're going to enjoy for you. Joseph, Joseph, come here. Joseph. It's not only a person of the name of Joseph. Whoever is Joseph, come here. Joseph is going in a prison. And I got him to Ada. He needs help. And a lala. And he's sleeping. And not to Joseph in the hookah. And all his dreams are stored away. Because of suffering. All the dreams are still lost. But there is someone who has put the door. Go in the jail with the Joseph. And call Joseph. To come in for family. The king needs him. And you're going to pay him. You're going to make him to be here again. You're going to make him to be a leader in his family. Where are you, Joseph? We are not calling who? No one will know who. Who are the suffering like
hata mateso yako even your sufferings ya kitukua muda tukulonga uwe na hamu tu just have that thirstiness I need to be released Bwana atakulipa maradufu God will pay you more and more aliyemfunga kwenye nchi ya ugeni the one who is in captivity amelipa kuwa mtawala we're gonna pay you back Bwana asifiwe praise the Lord usikae kimya do not stay quiet usinyamaze Do not be quiet until the Lord hears your voice. And then you're going to receive your answer. Karibu watumishi wa Mungu. Welcome to the church. Mungu awabariki sana. Amen. God bless you. Kama naona hitaji maombi, simama tu pale ulipo. If you too desire prayer, please stand up wherever you are. We're going to test the power of God to just meet you there when you are standing up. If you are together, let's pray. Baba katika jina la Yesu. Zimbele la manadamu wa wae mkila. Acha moto kufungulia utoke juu na kuwakuta wote hawa ambao